wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya, basi wakati ndo huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikisha kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, karibu tena katika dawati yetu la kimichezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Tunafahamu Disemba 16, 2022 ilishadogo la usajili liliweza kufunguliwa, lakini pia litafungwa Januari 15, 2023. Sasa huu ndio wakati wa klabu kufanya sajili mbalimbali. Sasa siku ya leo Dar es Salaam Young Africans wao wameweza kuweka wazi kabisa kwamba wamemalizana na moja ya mchezaji ambaye alikuwa anatokea katika klabu ya Vipers ya kutokea pale nchini Uganda. Hapa namzungumzia Cesar Manzoki. Bwana, engineer Halsey ameweka wazi kabisa ya kwamba tayari wameshamalizana naye kwa 100%. Lakini pia hakuishia hapo, ameweza kuweka wazi kabisa orodha ya wachezaji wawili ambao wanakwenda kuachana nao hivi karibuni. Hapa namzungumzia Gael Bigirimana lakini pia na Elliot Ebenezer Makambo. Hao ndio wachezaji ambao Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kuachana nao hivi karibuni. Mimi nikumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka. Asante sana.